Jambo la kushangaza na la ajabu kuona mtu mzuri kachukiwa na watu. Kweli na amini nabii hana heshima kwao. Yesu alikuja kututoa mikononi mwa shetani na kutuweka huru, lakini kakataliwa. Yote mazuri aliyoyafanya Yesu, watu wengine waliona kuwa hayafai. Hayafai. Walimtukana Bwana, wakampiga Masia, hadi wakaamua kumuua. Kweli nabii ana heshima kwao. Sitegemee kutenda mazuri kwa watu, eti utapendwa hata ugawe pesa. Kuona chakula cha bure watu wabaya wataona hayafai, na badala yake watakuenda uwawe. Lakini nakutia moyo wewe, usikate tamaa, songa mbele, maana thawabu yako ni kubwa mbele za Mungu. Tenda wema wewe, tenda wema, tenda wema, nenda zako. Kweli usisubiri shukrani. Kama ilifanyika kwa mti mbichi namna ile, kwa mti mkavu itakuweje? Kuwa makini katika kuishi na walimwengu. Tenda wema, nenda zako wewe. Atakuchukia tu.